Athari za mabadiliko ya tabia nchi zimekuwa zikiwakumba wakulima nchini, na wengi wamekuwa wakipata hasara kutokana na mvua kuchelewa au kutonyesha kutosha. Mmoja wa wakulima hao ni Pita Mbiu, ambaye sasa analima kwa mara ya tatu akitarajia mara hii atafaidi. Wakati ambapo tulipopanda tukidhani kutanyesha, zilikauka zingine tukapewa wanyama, na sasa ndio tunajaribu tena kupanda hii mwaka hata kama wakati kumenyesha, hata kama hatujui venye ambavyo kutakaa. Katika maeneo mbalimbali nchini, wakulima wana wasiwasi, hawajui wanachofaa kupanda wakati huu. Mahindi sasa hivi ingekuwa tukipalilia, ingekuwa kwa mahindi ingekuwa imefika kwa magoti yetu. Hata hivyo, idara ya utabiri wa hali ya hewa imewahakikishia Wakenya kuwa mvua itakuwa ya kutosha, ingawa ushauri utahitajika. 2 or 3 weeks we expect this rains to continue, especially over western Kenya and parts of the highlands east. Ule ushauri ambao labda wakulima huenda wakaupata kutoka kwa wizara ya kilimo, ambao ni wataalamu katika masuala haya ya kilimo, ili kujua labda huenda kukaa kuna ile mbegu ambayo ikipandwa kwa muda huu itanawiri na hatimaye itakomaa na yule mkulima atafaidika. Maeneo ya magharibi kunatarajiwa kuwa na mvua zaidi msimu huu. Try and get drought resistant crops that can germinate and produce within 2 or 3 months. Wakenya wanaoishi katika maeneo yanaweza kukumbwa na mafuriko wamehimizwa wachukue tahadhari mapema. Mombi wa Mbogo, runinga ya K24.